Tazamaji, sasa tudunde viwanjani. Michuano ya ligi kuu ya soka nchini ilishuhudia mabingwa watetezi Gor Mahia wakinyoroshwa na timu ya Bandari mabao mawili mtungi katika uwanja wa Ukundini mjini Kwale. Matokeo haya yanaipandisha timu ya Bandari hadi nafasi ya nne na jumla ya alama 12, huku Kogalo wakisalia katika nafasi ya 10 kwenye jedwali na wanasalia kwa jumla ya alama 8 baada ya mechi 6. Hayo ya kijiri ugani Dandora, Sofapaka walikabwa koo na timu ya Kenya Police baada ya mechi kukamilika kwa sare ya bao moja kwa moja, matokeo ambayo yanawaacha vijana hawa wa kocha Robert Matano katika nafasi ya 11 kwa jumla ya alama 8, huku timu ya KCB ikisalia kileleni mwa jedwali kwa alama 17, alama 3 juu ya Kariobangi Sharks wanaoshikilia nafasi ya pili. Arsenal lilipo